umesimama kwa mvua. Pia last time ulisimama kwa jua. Kwa baba wangu, huyo mtoto wako ambaye unamsimamia kwa jua, zidi kusimama. Zidi kusimama hapa kwa mvua. Huyo mtoto atakuja kusaidia. Na ukiona mtoto akifail kwa class, tafadhali usiwe mkali na huyo mtoto. Mama nakwambia, baba nakwambia, na wababa wangu ndio wanazoea hiyo tabia. Sasa zile mtoto amefanya vizuri, anasema tunaona mimi baba kazi inaendelea mzuri. Mtoto akifail anasema wewe ni mjinga kama nani. Naingia kwa mtoto kiakili. Sio umeonanga ukiongea kitu kibaya inafanyika. Sasa usiongee curses kwa maisha ya mtoto wako. Hata kama anafanya vibaya mwambie tu kesho itakuwa mzuri. Sio ni sawa? Hivyo pole pole kila kitu itakuwa sawa. Tuna huyo mtoto na improve kidogo. Yule mwenye anapata 40 unamwambia jaribu tu uanze kupata 50 na 60. Yule anapata 60 70 unaweza pata 80. Hivyo hivyo kwa subject zote. Juu hii dunia na hakuna mtu anazaliwa mjini. Wewe wangu. Kila mtu anakaa kwa ka class anasikia. Sasa wewe mzazi fanya kazi yako kumotivate mtoto ili apite. Na siku moja tena tutapiga hii story hapa. Nasema huyu mtoto wangu huyu ni daktari, huyu amekuwa mwalimu, huyu ni wakili, huyu ni mwanabiashara, huyu amekuwa MP wa Embakasi East, huyu amekuwa MCA wa Embakasi Ward. Tafanyika. Si hiyo ni sawa? So nashukuru sana. So hii bursary mimi mwenyewe nitapeana. Nilikuwa Embakasi Village, nimewacha watu wangu wakipeana. Ukitoka hapa uende huko, hautafunguliwa hiyo gate. Round hii nimesema zipeanwe at the same time. So ukitoka hapa uende huko, hautapata. Ya pili, ukiwa hapa, sitapatia mtoto wako ambaye ako hapa bursary, kwa sababu uko hapa naye kama mzazi. Tunaelewana vizuri? Ili mtoto wa mwingine pia apate nafasi ya kusoma. Tunaelewana? So ukiwa hapa na ukiwa mtoto wa shule, tafadhali utasonga kando kutoka kwa line, wacha mzazi wako achukulie wewe fomu. Tunaelewana vizuri? Hiyo fomu ukipewa, hapa nataka msikize kwa makini. Hiyo fomu ukipewa, angalia hiyo fomu vizuri. Ijaze kama unajua kujaza. Kama unajui kujaza, tafuta jirani yako akusaidie. Hiyo ni sawa? Hiyo form penye imeandikwa jina ya guardian ama parent, weka jina lako kama mzazi, attach ID photocopy ya hiyo jina umeandika hapo. Tunaelewana vizuri? Ya pili, attach fee structure. Fee structure iko na jina la shule. Shule zingine zinaitwa high school, zingine zinaitwa secondary school. Usiandike high school kama ni secondary school kwa hiyo form. Andika tu chenye iko juu ya fee structure, jina ya hiyo shule na account number. Juu ukiandika mbovu nitakupatia check, haitakubaliwa kwa shule. Unaelewana? So andika jina ya shule kikamili, iwe salama sana. Account number iwe sawa. Jina la mtoto iwe sawa. Hapo tunaelewana vizuri? Asante. Pia ninatambua presence wa chief wetu. Tuko na chief wetu mgeni amesimama pale nyuma, anatusaidia kazi sana. Hizi forms zote by Monday nimewapatia. Friday, Saturday, Sunday, Monday by saa nane hizi forms za tasia zipelekwe pale tasia kwa chief. Huyu chief wetu atazisanya kutoka huko, ataziwekea signature na mastamps. Sasa anatusaidia kazi sana. Na iko wapi makofi ya kukaribisha chief wetu Embakasi Ward? Asante sana senior chief. Junior secondary school, hata ukichukua form hautapata check, kwa sababu hiyo walisema shule ni bure. Tunaelewana vizuri? So usichukue form ya junior secondary school. Form yetu hapa ni form 1 to form 4 college university. Tunaelewana? Ukibahatika upate ya driving school, hiyo utakuwa umebahatika pia. Hiyo ni sawa?
So jambo nyingine ni kushukuru maaskari wetu wako hapa, umewaleta hapa watusaidie ku manage two crowd. Kuna mtu anaweza kuwa wanafinyana, amefaint kidogo, anawekwa kando, apewe hewa, arudi kwa line, mambo yendelee. Sio ni sawa? Juu jana huko Soweto kuna mmoja alifail, nikampatia form ya kwenu. Nikaona mwingine amejifanya amefail. Kumpatia form hivyo amebebwa, akashuka chini ya kaya. Sisi mambo zetu tunaona vitu. Na kuna kijana akachukua leso, akafunga tiwe ni mama. Akachukua wig akavaa juu. Sasa wanaona smile ni smile ya mwanaume. Lakini nguo ni nguo ya mwanamke. Tuliona mambo mengi huko. Lakini wacha tuendelee tu, kazi iwe sawa. PTL kwa bando, aigiani but kikamlesh showcase kiloko nacho. Kuna bas bas kula kwa macho. Wana head na badoja anza uliza mother. Bros mio kwanza, na kushoke ende ni konyanza. Sulfur burning, nyamaza. We ni mono so duka ujui. Camouflage mina figa kachui. ETL imeshika ujui. Ni yoli sieva wesi. 4-4 we rolling deep. Nonyola ye double ziskia. Mina kam casket. Emba on top kwa sasa. Malizia si tuko kasi. Na pia man tuko kazi. Kani hard side man kazana. Changes tumefika we anza mos mos. Mwinya sina fake rap ya nmuhasinya. Light up one demon zihepe. Wali tired shota iwezi bros. Kwanu mechizi kama lezi mina zoom in too small. Light bandani mina ona. Wachana na gode boss. Wali diamond my local boys. Kasafari most peeps tunajua. Mini happy too in the making. Mina daikuwa mbuzi. Kuna kijiko kamna mchuzi. Mbuzi za juzi weka kama ndo urembo ni for my dear. Na kama huna form I'm sorry. Basi hukwa iwezi. Na marapa hawana share. Na wakatamishi ya spado. Goja mkosele. For this man is a shit. Tupate sika me busy kuwa google ya ibizi. Kanya kama hii. Taka msiako angry na iskill. Entertain the locals. Na flows kwa legit. Chemical ma wash wash. Usikia panizi. Kingia kwa stage. Mikono zote niko sale. And of course you know. Tunasaka mashilingi. Do it for the love. Life mbibu tunikanje. Na kulaga kisplit. Ndo nipunguze wa swasi. Kurep dati 3 Embakasi mtani smoke gigi. Boys in my big deal. For a minute, kutelo makangere. Yuli tumatako mejipanga. Buru natupima no meko gimeka kada. For you go around, kuteko bagrau sasa. Moves upon moves, saranda sayi tu. Gang gang, wima niggas bam bam. Pulu chuki sababisha nikifika. Nika jodo pa the stage. Suna june za chachisha vibaya. Na nike stage. Jumali nimefika nizuezi kile day. You will take no rest. After me nindo the rest. Nani one shot kill. Super super toka kiss. Tuna revive dreams. Yama ninja wali quit. Na ukisikia situ kipita. Basi dandia ima trip. Lena roo kama simba. Kuflow kama river. Kuna marapa natupima. Ishu gamja ivisha. Ninjo mnatoebisha. Jutu fight flow. Nazari pafika mzima takon two times slow. Balu mito wa ingiza. My intentions pure. Nina stretch again. The next tattoo was jika utakuwa. Nelewa msasa nindo the deal for sure. Nasi mchezo jua. Nikituwa no just speed. Tuna mchezo jua. Nina smoky beat. Sensitive matua. Bitch ama kill. Nile nesina tu form hapa. Nikagusa sikio sana, nimeguzwa. Nikuja ukanipea bursary, umesimama the whole day. Hiyo kitu ilinigusa sana. Nikasema lazima nitengeneze kazawadi nikuletee. Sijapata kubwa lakini kidogo, I hope tutapokea na mara moja. Nimeshukuru, Mungu akubariki. Nikuja hapa saa tatu, nikulia mvua ndio nikupatie sana. Asante, asante sana. Hata ameandika babu. Niko sawa.